بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلقنا لعبادته وأمرنا بتوحيده وطاعته، وهو غني عنا ونحن المحتاجون. قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم، ونشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة. ثم أما بعد، كويزي وتكوفو الإسلام محضرية هرمانيكونس من بلمانيكونسي كان هم يزم سبحانه وتعالى يوجبانيو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Usiku wa leo rijari jusembawi za darasa za hatu rakara zira tsibabi hamuda baada ya kufungua mwezi mtukufu wa Ramadhani rikasi ziana harumao mwango wa husiana ya ridda na siri wa nesa tena kadhalika zina aksamu ridda yaani na zina rogo ikana weka maana mazifanya muro harumao silamu. Usiku wa leo inde darasa ya 20 na umoja ukari kazi sana harume darasa ya 20 haizo programu ya Sheikh Musalih al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala wa atwala fi umrihi hanzi ayokana albabu thani esho shatushinu kitabu tawhid ngurisomeshizo harumami wango yae hanzi tsuwa haizo ngiwa na miongo mine ya pange esho shatushinu. Halafazi usikuwa leo au zedarisa za hatu mazdoka ya ujamumu wa mwabili na zirunga zone sao akuwalu wa afaal tunafi tawhidi au tunakisu yaani zitelwa au mirongozi yohamba ikana we mirongozi iyo ima angerenao tunafi tawhidi yaani mano kana gemenyewe tawhidi pia minjumla awika zitabayizo mazimungu zao inakima na inadara ajaye tawhidi na ila daraja hao na mjezi subhanahu wa ta'ala na izoma mwawunu kwa aruma miyongo mjime mwa ni mwiyo na jowo ona zabari zi usianawa kwa jina hiyo kana kwa juwawe za manawa ibu na mjezi subhanahu wa ta'ala wakadhali karjani umango wa saya abo jore nisai sikhi wal kahana wal arrafa wakadhali katsaina ijeni wa nese ta'adhibu tamathilu wa nasuma tatkir wakadhali kani istidafi din zera uwezu wa tzipia gizwa aruma wa mambo huu ama siku leo ngarani sawa idaa ilmu alghaib fi qiraati alkaf wal fanjan wa ghayrihi ma mambo huu ngora biao yokana go jibara yokana ngo juo ngo ikana usibada yo hamye subhanahu wa ta'ala yujini kaimu yokana zerweka na okaz jabenu watsotsi mnyezi mule usituo e wanadamu waingena maarifa umangohunu kwa nisawe na mnei wahali yabo tsena kajumjari wole wahali yabo haa mengonimizwa kilati ya lkaf go soma audo ilmu yu angali yaye majanza hoa nada baada wakushide wabenubo yokane mduwe mjo unanubo kada auye mduwe mjo unanubo kada auye mduwe mjo unausada kada yode yabo kilati lkaf wa lfanjani ama ikalma tulfanjani inuyo urumido haruwa owa gali tsena shada waleka na waha na zisa hali shayo urumilo atatibu ya zikobe waka na zikobe na zisa hali wakalpile zirubo zao ya waru ya zikobe zina baada washi watuwa kukulizu ya nungo zoka ya hujafi mustakbal nungoka na o gazoka ya unabanada angazirimu izozomi ligi suharam ima ngojina yokana ngojua zilo gaibu na mnyezi musubana wa taala au ima ngojina yokana kuangalio ema janza wana damu to hukma au fanye mabao au zisahani au zikombe za tertibu zozo atipi ya gazinjia warwema salakana ama mwajiparo idiao ilmi lghaib mwajinikona nafasi yokana mwajua zanungo zabada ya hosonimu mnyezi musubana wa taala
يدي معنى الإمام شيخ الفوزان حفظه الله تعالى وأطال في عمره هم المراد بالغيب يعني معنى كلمة الغيب ما غاب عن الناس من الأمور المستقبلة والماضية وما لا يرونه إمانا كارب وكنسا الوزن سبانا إمانا يابا نزلك أنا أصبح اليوم ونادم قاتوشي نوازيريكي نزلك أنا أصبح اليوم ونادم قاتوشي نوازربوا من المستقبل إما نوازو كهوجا أو الماضي أو ربك كان أصيبين ربك كان أصيبين سبحان اليوم ونادم أما نبى تقول جل سلام بسم فان إما سنوازين قاتو كهوجا أو سيبين ربك كان أو وما لا يرونه ربك كان أصي سكاتوشي ون شمرو يا جارك حكمة ربو زاميرا ربو ياتو لا دوارك حكمة عزو هديارك حكمة ربو زوكا هوجا أبام روو إساجي برا يوكانا نجوا ربو زامنايا هو سنمم يزنو سبحانه وتعالى نا يشيركم بالله عز وجل حتى بعضيانا سوين وباوكانا إيمان ياو من يامر المسلم إكاو جنك علم همني يزابري وقد اختص الله تعالى بعلمه وكم يزم سبحانه وتعالى ولا يجنك يا علم يو كان جوا هيجي نصات يزم سبحانه وتعالى كان جوا علم يو ناس مودا جوا زوكا بكايا نزاتين نزوكا بارهوجا يوصلي يو يوزي الله سبحانه وتعالى وقد اختص الله تعالى بعلمه يزم سبحانه وتعالى هاجي بارا يا علم يو كان يدم جوا اذا بدايا زوتي بيا يدم جوا زاريرا ذاتو بنو ليا ونادم العلم يكنس يميزم سبحانه وتعالى جل جلاله هايزو يميزم سبحانه وتعالى هرم يا يوكانا قل لا يعلم من في السماوات والأرض والأرض الغيبة إلا الله يميزم سبحانه وتعالى هبا ومي ممتن صلى الله عليه وسلم يوكانا ونوار لا يعلم كاتسو جوا أوي لا مناهية لو كان ويكا وحرازا إن زكاتي وكانون واو لا يعلم الغيب يعني كاتو جوزا ونايا من في السماوات زوانايا خبيبوني والأرض لزوانا الأرض إلا الله تصوصم يزم سبحانه وتعالى يعني نزلوا بيقول نزلوا المشي بالشانسي كباتم جوزا ونو خيبوني إلا الله سبحانه وتعالى أولي علم كان ومن يزم جل جلاله ديجيني كايو كان جوائج أوام نصوت الناس سبحانه وتعالى إما نعلم وطوله ويوكاكتو جواء علميه وكم يزمون يجنك قانت يوكانا نجوازا وزابدا هرما الأرض نجوازا وزابدا هرما عالم يوكوزا وزوتبيا زوزي أقيم يزم سبحانه وتعالى جل جلاله سبحانه وتعالى أبقى فلا يعلم الغيب إلا الله سبحانه وتعالى وحده كباتم رجوع أيك أو كذا كيف يكاو تسعى يوم السكانة كباتم رجوع زمان أيه هم يسمى سبحانه وتعالى إلا لا سبحانه وتعالى إلا الله سبحانه وتعالى لا يواجه يوم رجوع زمان أيه أم كم أنا ما جرب ملا كالكولاسيون يو كنا ما نما كتكادا إتو أكيا ما نلقى وحيسا أبوي ما نادا مو نرجو كنا وهم يجروا وسبيسان وكا كباتم ويكالا وجوا اسلو غيبون الا مزم سبحانه وتعالى هي لما لو كان كان بعض يا مشايخ وكا هنا ريوالا التابيرين هرما ما فيما كنا بفاهم سيين ارى لا تابيرين شاول المصوف ارى لا تابيرين يا كاجول الزيوا اتسوتسو كلام بكا وكذا كيف حتى ابو يا جوا هل بيا دابو ولا سونا هاي اتسوتسو كلام بكا وكذا كيف سبحان الله انا لله وانا اليه راجعون سواكي يا الناس سبحانه وتعالى يا يابا وسلم بالسلام وكالي كباتم رجوع إلا الناس سبحانه وتعالى قل ومي يممتنا صلى الله عليه وسلم امريكانا رجوع إن سواكي يا ما الناس سبحانه وتعالى إنما أنت منذر من يشاها ويممتنا هلكي وقرانتي وكان ودوا دعابا يجوال الناس مجوع لونغا شاوة كتنكو ونوزة سواكي يا ما كتنكو من يزور ويسألونك عن الساعة أيام مرساة وننا ويسمت نصلى بزبزان توا كيام إما نقزواني لتولى بيا نسي قام بيوكا نواي ممتو سلما كنتو جوازي هما لزوها كابانا يوزي جوو
zozimili kinyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hoka ima kafiri waka na mwabili. Wabenda wa zizamtu na sallallahu wa sallam. Yasalunaka aliru wa yasalunaka alisaa. Wabenda wa zizamtu sana suala waini waka na mwabtume. Ekamba suala anuri jibu. Gajohu amini sabursa. Rudu nga ya Rasulallah. Mengoni mwayo. Wabenda wa zizamtu mezihabariza hero. Yeye rohaki oje, yeye pangi shihaje, yeye hada huvi, imasuala yeye Rabbi Sallallahu Alaihi Wasallam, masuala na vili, wasaluna kani roh, anisa, wadui Sallallahu Alaihi Wasallam na zabarza yetu akia, yokuane kama ni zanua hizo ya Rasulullah, gandua ukubali, ukubali yokuana akika wamtu na kuli, na mnyazi Musubana kwa tara, kaja juli zamtu mese habari hizo, sami yokuane wamtu na tunenda we habas, shaku tujua habari hamani hizo. Yele wamtu mesa ya ya tizwa goba yoka kuna mtu anobo amadizo yeba mama mungu ya bidi yake humshefu ya wasuidereja ya una mungu hata shide ya juli ziwa ya miwa na mtu mewode wakairi watuwa kerana haa wizu rabo yu hama na jana hurafati na wakadiyatu na urusuluhu ala mansha min ghaibihi ni hikmatihi au ni hikmati wa maslaati nyezi musubana huwa taala. Ya ujua, ujuliza manada. Ya ujua, ujuliza ya mtumea haya mwekana wangizo ghaibuni. Ali mtumea mtu hama nungo zuka huja. Zatu huja, zabada zuka huja. Yuhi ilmu ya mnye zimu subhana kwa taala. Kaya ujua, ujuliza ya mtumea ya ilmu iyo. Hala mashami ghaibi. Ya ujua, ujuliza, hena mna ya zawa hami ya zuka huja. Ezabada ghaibuni, ya ujua mene mtumewa haa. Yawa miyaha namneni ya hikma ya mnyezimu subhanahu wa ta'ala wa yeche ya ne ujwa hikma atakame mtume zero wadjo kahuja shaizwa nisi ya lugoyo hikma ya haa subhanahu wa ta'ala na maslaa ya haa ya wami ya subhanahu wa ta'ala humna wazim ya zimu ya mokana alimu lghayri falaa yudhiru ala ghayri ahada nyezimu subhanahu wa ta'ala mokana wade ulona au wade mjizi. Ujuweza wanaya ughaibunia. Yani ujuweza atalia wanada watofzi juweza wanaya. Fala yudhiru ala ghaibi. Ana. Awa kamati mwini itoka oyotu. Ujuweza wanaya toti mnyezi musubana huwa ta'ala. Kamati mwini joka menushiwa. Na ujuweza wanaya silo ghaibuni zaalira. Ratu ujuwena mna zaalira. Awuzi joka huja. Tso ujuwena mna joka huja. Kamati mwini ujuo. Ez joka huja. Toti mnyezi musubana huwa ta'ala. Hatamu. Ila mnyezi mwamo kaneni. Ila manirtala min rasul. Mnyezi mwamo kanabani. Alhasro wal istithna. Mnyezi mwa hatu mwa wawani. Mwana mwa kanakabati mwujo zwa ghaibun. Ila mnyezi mwamo ila manirtala. Badi wala wajuliziwa. Mnyezi mwya watza waya wajuliza. Ez mwa ghaibun. Ila manirtala min rasulin. Badi wala kana wajuliziwa. Na mnyezi mwafubo kana wajuliza zuno ghaibuni, nusiyano mwe min rasuli. Gani sawa na mwede mtu mwede subhanahu wa ta'ala. Abaka waluhamada wao, wawu wajuwano mweka na usi wanani wa mwede subhanahu wa ta'ala. Hoka yode alimu mnyezi mwya wanikayo, wajua, jama ukanga wazinji, kana huko wazijua, mengoni mwizu mtu mwede kajwa tuwa kiyama na wakanga juwa. Abaka gawazile wajulisi wao, shani zo mnyezi mwya ya wajulise, hei hikma ya haa subhanahu wa ta'ala. Ne masula ya haa subhanahu wa ta'ala. Nowe maa haa nisuanza haa subhanahu wa ta'ala ushizwa. Ya wajulisa nitumei. Emana ya wano kana. La yutuleo ala shayi minal ghaibi. Illa man istafahu li risalati. Kabati muli kana o. Ngujuwa nume kana wazweka huja. Kabati muli ya juliziwa. Ya helesiziwa nume wazweka huja. Sulu ghaibuni. Illa man istafahu li risalati. Badi wale kana mnyezi subhanahu wa ta'ala. Istafahu. Hawa tsumuwa. Hawa tsaa. Hawa nike mesajiyala. Illa man istafahu li risalati. Kabati mnujwaru wa zabadaya. Illa badi wale mnyezi subhanahu wa ta'ala. Ya watsumuwa. Ya watsuja. Ya wanike risalahi. Wawanda weka na wangu ajuwaza wa zabadu wa mnyezi subhanahu wa ta'ala. Shambu tso kati niwo. Hawa katunjua. Na wao mtume wao fayudhihiruhu ala ma yashau min alghaib wa huwa ajwa wa nizungwa banushia
Eza wadaya, shana zile mnyezi mungu subhanahu wa ta'ala, ya nzozi wa menushie. Emi tumewao, wawisi nzozi wa mwizu. Zabari, li anahu yastadilu, ala nubuwatihi bil muajizat, hukawa wesha tsonga zaruwa zosijirio, doka na mwajulisi wawe suwa gaibuni, ilini, iliwa utumewaha o kensilo, mwajulisi wawe suwa, ilike mujiza o wangu watu kamtu asila wa wanesi na kumali wa amini yode imana mnyezi mgu ya toa badhi mwono sulo gaibuni ema kafiru wa kamsi amini ema kafiru wa kamsi wani kanga zdoke au jantumaka wakana gantoki mwono wakana wakana zara mwazilara tibuwa mcha uzo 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 efa siri ya vada gaziti yao wema gaziti yao mfuyu yani sala ya mtume sallallahu alaihi wasallam wakadhani katena ngekosi damu na kafiru ani yode imana kana heri mtume hatoka ujua nusiano wa utoka huja. Mtume sallallahu alaihi wasallam haka uto katsene mesina wa masuala wae. Yawami wa kama nga duka mja nukwa kama. Nizuza nukwa zile za hiji. Hama wakati mtume sallam waka hanza wenema kawenewa wafa tumake maria hanani. Wenda hata plus. Mtumiasi mwe wakarane masuala kana wama ya mtume taata shajara. Wakati wasuli hawe sulu unaibia. Mtume sallallahu alaihi wasallam hawabiye masahaba yokana kartuwe na makale yo ngabiri ka wa masari seza tu madina watu na kono kartu pamano ngo masahaba kazaka ya ngo utokana watu kubali na wajipa anga wajihudumu wende harma wabuwe maka wende wane kono kazaka ya ngo masahaba shamtume sallallahu alaihi wasallam mengo nwaza nguwa ya wabi ya hawabi yokana na mkawe seza tu baili لتدخلن المسجد الحرام ان شاء الله امنين نسب سبحانه وتعالى بمتنا وامي وكلم نعم جونج يا مكة شاتلو شنم جو كان ما كيلا هاي نعم جونج يا مسلم نعم جونج يا مكة ما دام بكيو محلقين رؤوسكم نعم جو هذا تام جو بوا اذا تزهان اذا يزهان هنا مني ان ابو دليل كلام تونا السلامة Nyesi kusubana wa taala hama miyesu ka huja. Naona. Hamjuli zarowe kana wakazijaja. Lakina zarowe hizo wazwa ka huja. Hama nyesi kusubana wa taala hama nizo mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya zaba. Hanamna yokana. Umujiza wa mtume sallama. Ukesiba wanwej wa kubali mtume alaihi sallatu wasallam. Ama nge wanuda wao. Wao ndio wanrika na wao juwaza na gozaba naya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ada zile Mwenyezi Mungu ya zoya wajulize shati deheni madogo toka wewe shao juwaza badaya na zile kana wao Allah Subhanahu wa Ta'ala ngwanzo ya wajulize abange al-ikhbar an al-ghaib ho kana mria juwa na ngoyo zaba naya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alladhi yatla'uhu Allah alayhi ikana wa mnyezi mungu zijulizo nusu ya wangu wa hatha ya umu al-rasul al-malaki wal-bashari bila shaka yokana mnyezi mungu kana illa manirtada min rasuli yonge tanganyawa pia de mtume au de mesajo ya yuweva dalika mnano kana wangu juo na wajibulili ya kano besha mtume wahai ahonji mriluba hakamu juwezwe kahu jatele wakadhali katena gaishani liyo ya mtume ya kawewa mesajwari ya kawewa na ikane mesajwari ya kawewa manada awoyi wangi wafunguwao bahi wakana ila maritala ni rasuli badi wale kana wajulisi wani mnesi msipana wa taala na wawo ni mtume waona wala mana ikawani kiwa wane wane mtume wawo wajua unusiano ngoyo za wandaya zdo kahu jatele shamu tuwati nguo kejabi ya bani wa nuhu amani zo au ya juwa nuhu amani zo illa wa nuhu wala yutla wa hayruhuma haa bidalili lhasani kawati mnujua ila dawai hadani miyokana na nula miyokana ila dawao amanga mnutuatine wa nuhu ini wao deda ikawmesha mtume ama kawati mnuhikana oo ya nora miyanongo zyoka ujiri baish kwanza mwazi nazila kasijiri shami yo haram hukana ya zijuwaje Aboe sawa sunanjo kana ye mgangi. Ehe, ama na mwishu mtale zule sarwa, emi na mwenja. Famanidaa bi'ilmi l'ghaibi. Ame mwanada mwikana wajibara yokana, mgujuwa nomo ya zawanaya, bi'ayi wasilati minal wasail,
hanziyana ngwaweza njia. Ah, but snapping to men our lamb is a girl to reason, maybe to men like car. Fahua kahibun, kafirun. I won't want to get a woman and rabo, no children and rabo, yet kafirin. Every Ajikaso cana, good one to control. A prayer, as you come to a year presage. Ah, I won't want to win rabo, the cats to a run over. And the Malay Academy to Mamiasmuspana Hotala, I won't walk women's and rabble. Car the one, won't women's and rabble, car ferron, had written a woman of Mayasa Lucana, ye kafiri papa. Now, Sawau dab, you are sitting. Imma, there was Zilabua, there was to Kahuja, Hansi Ayasi Soma, Mabuizo, Kirati Kaf, Hamado Soma Majanza, Badia. On wa kahun gutwa ngala le tatarao ya kapresinula ya ngo tobe ndo katano go kaza ehe zoe zoe ni musaku kangi imma sa wasila hu twasla gaibun hesa ni musaku kangi zona saba imma bi tariqati qiraatul kafi imma usomo imma janza hai au mwangalia imasha kumna baza ngozo tsipia za hai zwa ka hu cha matsombu ya sijua tsotsi nyesi musubhana wa taala awe we wena ndavo. Na wewe mwana wa hukumasa kawa kafi. Waliadhi billah. Auzaru wasi wasijua. Hanzia za kugani rabokana alfanjai izotie kana ozoru milwa. Hazisahani na zia kazo milwa ana sikombe. Eh yeah, wana sikombe watete namna ila atie kafe bala ya faizisa kubala shida hajua nao. Izo elimu za kugani wasijua. Bada hawa shida hoto aliyokana, gajuka mta nungo katha, mwajwa sila nungo katha, za mwezo, mwia parisa mwama nungo mwongu mwenza nabo, gure kwa hukumayasa ayokana, ye kafiri waliyadhu minna. Ah, awi lkahana, awuda wanu wama wali kahane, kana yoda saka tukahuja, awuda wanu, awi sili, awazi juwa wa sahiri, ajwezo kahuja, awi tanjini, awumbu ya kawuma ilmu ya heza nyora. Bada hawa, hambo kanenyo la hili ya kada wa kada hata haramwa hili dhala hamba iso kahuja ndu hama duwa uwa mdu mezanabo uko kafirite hoke saji pala na rogo kana uke jamili mwiyazi dototi mwiyazi musibana wa tala haji pala rogo hama nizo na yeti me mwani mwani tumewa meshe wa wazir mwaza mwada awe mruwa mukafirishiwa heka mdu ya malongo njua wana zioni watawihini wahadha ane hukma inu ya khsulo من بعض المشعوذين والدجالين يا حكمين لو كان إما سعي إما دسن سياه وقال إما جانسا هون هذا إما دسن سياه زهي سنور دسن سياه سيما سنور وانسو تبيا يسوم يقول موسن زهي إما مشعوذين عندو وقاني ما بما صحيري وكذلك تسينا نيما دجالين ما بنعبو من أخبار عن مكان الأشياء مفقودة همدا ولك كلام ورم يو بمنيا مدايا Banda mungu jamokana, wenda na menu kada ibada mala ni kada. Wote na mahe, wangu na kuhukuma yokana, ye mweza nabo, ye kafiri wali yadhi mili. Hoka wasanji ni kano waza wadaye. Na hulu wa gangi, ani kuhabaruwe kana wali mafukuna na waza wada. Wali ashiya ulghaliba, na nungwe kana wakabati mbuzi juo, tuwati mnyezi musubahana huwa ta'ala. Kabati mbuzi tuwali, tuwati mnyezi musubahana huwa ta'ala. Wa ani asbari an baadhi amrar. No hambia, nusia mwade, wakane mwane hinu, anu wakadha, so tibia masijara kwa hukuma. Ima mwoy, gula mnyerobo za wanaya, hama, zingu ikana wa zitawa, ulewa mabie, wamze ilanu, tatuwa na angalizize, emna shone nado bale mlo, zibasi, ntito mwona atata. Bani ya wami wakana wena wanu kadha, wajone shone ishi. Ena wanu kadha, Esho mechua tunashwena. Mdola ende. Haa shipalitza. Haa. Kuli wa mwana nwa wa sawusi. Na mwaya tona mawa mwa mwa mwa. Hai. Mwaha naliha. Lati kweli. Yo kana mada. Zeno wazi na uzo uzo. Malanga nani mgangi ya tona uzo. Hala mbuchi mbuchi huwa. Zati kweli. Malanga wanungo zirwa jibana. Bahala hae manaka. Wawunja mbiyanu kana mbenu ya tawa. Hala fumu iwono. Hasima mudemzi ya mgangi wala. E kama ne mwono bala ya ani wala atona wawo wale fasiri ya wala bimana yo kana wala kada juwa za nubozi na shura de kani wa heulu nae chatonga juwa mtume sallallahu alayhi wa sallam
Habokana heni manada mtsoka oils. Gena karini wa shetwan. Yani gena shetwan. Heni manada mtsoka oils. Hata mtume sallallahu alayhi wa sallama. Aisha Abu Zisa. Hawisa mtume kaya Rasulullah. Wa hatta anta ya tawabu mtume gawana karini. Yani gawana manzani wa shetwan. Imana karini. Wamrikana ngunungomu. Yani wamrikana wa nibabanu kwa hile mtsoka dena. Halafu mtume sallallahu alayhi wa sallama. Haba ansho kana wa hatta ana haba hatamini nga mina shetani haba shetani wa angu Mwenyezi Mungu subhana wa taala hamamrisha hasilimu aswani mwangu faqad aslama wa angu aslim baadhi ya zioni wakhtalifiana arma ya islamu ya kavumbua wa hali ya shetani wa mtu salama hasilimu kanaka kafiri hajar muslimu Awafa siliya ya abo, hasilimishia ya ka amrisha mtume ili anuwezake. Kana para mtari mazibu hata. Hasilimishia ya usama mtume. Yani hasilimishia au mbili usama mtume. Wanazone uwenji, mwa misa yokana, nila ya nusali mbili thamir, yokana hasilimishia, yokana ye amrisha mtume sana meza kayiri. Ndesa mwakana atalamide mne shetwani, lakini shetwani wa angu, hasilimishia au mbili yetu na maru mojeno, yetu na maru zakayi, yetu na mishanu mojeno. Hala fem gangi wakati wenda hula. Ya hami wakana wenda tsambabu kadaba nukada. Ya wala zilazi juwaje. Wala zijuwa wakana mbengi wala. Wala gina mazetu wani. Bada we mazetu wani ya ya. Yenda yona nene mazetu wani. Nena yishetu wani shahawu. Hama mtu salama ya zamba. Ane yishetu wani ya mazetu wani ya ya. Gede yona nene yishetu wani shahawu. Shakade yena we. Hemi babanu wakana. Bada wala kwa hadisiyo. Zileza mahadisi. Zibiribala mgangi wanwelje mgangi wala kana shetani wanamo kana mbiwe la zamanu kada. Heguwa zamanu kada. Bada wale mgangi wala, bada mazetono la mabia, hawa mbiwe kana mbiwe kuita zamanu kada. Hazijua hano, dawa hao. Hazijua, hawa na makani wala. Dada mazetoni walona wale, ya na shetani wa hao. Nade mano kani wana, bavi ya wali mbunia, hata hojia, hoa wahae, Dilete mano, wanuwa ayoda fenye na wazao lana, shetu halisiza. No, gawane nungo katha, gawane mani nungo katha, oda honia anu, oda honi katha, hatuwa zaza nungo zi oda honia anu, lata zisa. Huchu shangawasa, hai, anukoli mono, uye mwona, uwa hata na joja yao, hatuwa maza nungo tunatupia. Uwa, ebale fasilama ledi, ebale mkengi wala kawambia, zila zilo hamisa bari. Nezo sidi zwa ndewa zitza wa ndari manuwa zao. Shawa nda vana tumeza hamazila. Manefa siri ya vana wanzo biblikasyo. Mokarambu ya hamazila. Eso nja harara. Oh. Uho nda vana tona mapia. Manefa siri ya vana hamia uzila. Vala wanzo namna ya undaziki za sae. Mkuma ali haraka. He. Ahamo fundiye he. Yeze nguwa zina zijuwaje. Ketina shakayokana. Zemwazina. Hazijuwa. Hasina mune kani wa hola. Hasina mune shetwa ni wa hola. Hasina mune izo. Hajuwa za nwazi wanda honia. Hoka wango na shetwa ni. Ya mgangi wala. Henda ya zema jinea. Yani ya hadisina na shetwa ni wa hola. Wanda wana heni baba. Hawamia za nwazi wanda honia. Pia. Shabo nyoti ala mayokana. Alibalo langu wono. Ahubala mashallahu. Nati nubata. Hokezu mbisala mada ya tuhama. Izo mtumele ya tuhama wakana. Heni mwanada mgena shetwa ni. Halafu ya mgangi ya ulia, hawasi tuwa heri shetani wae, ne shetani waolo. Hajuwaze nguweza hozoti pia, wahakala. Na, haizo mruhamadu watena, wamukathirishio, hokamu mjiparo yokana, idiawe ni mlhai. Wame mwanuwa nukana wajinikawa ilmu yokana. Wajuwaze nguweza wana ya uhamdezi musubana huu, wa ta'ala. Wa ana asbabi baadhi amra, hama wamiya nisu za wane zuka ujiri. Au kusubana za ujiri ya zi hukumu. Bada wea miyokana fayakul fulan amana laka katha. Wakatha wakatha. Ya miyokana dawe. Anu fulani wafayaruwa katha. Mnu katha wafayaruwa katha. Waliyatu billah. Famara za tumisabi. Emana uno mwane na nainu. Na wengu wala fayaruwa katha wakatha wakatha. Hasina mwune mwala ulejaimwani. Innama huwa istikhdamu ljini wa shetwa. Ahungu hamanu wawo. Awesa umdamu wa yokana wamburumiyo majina mazetwa yani wambu wa doheza nzi ya zizo tipia wende mana ashina ya hamiyawo zero kwa yizu na vana wabasa
La divanta la belche awe o kanale o. Gamba avia nusia wano. Hata wawati juvano. Gwamboka na oma fundi wani. Wansuwa wano. Oluwa wa tuwane hawakani. Oli azimila. Wabaze kliniki wala nyama. Nusia wala ni hawakani. Hizu wala amilwa wa ni wana nyasimodo maalaliwa. Hizu wakana wa sababu. Hokata wene watu wawa ambiyo kana. Wewa wana majini kada, majini mangami, kada kada. Bani awo ya huwamu kada kada kada. Subhanallah. Wanu hamada wao, haa wasikara wa sendele. Waka wakangi. Kama tondo mwazima, kama tola garajimri kawa wanu, wamu mhusu afi ya wanga mjwa nisami hii, ekana ekli ya wahe ya haranu mjwa nisami, shana dimanzade, njaparo mfumbua, alwene, nitibaba hanga paro mfumbua, shana wana mfumbua. Kama garajimri kawa yao, wame wanwanu wanda wakarabia wakangi wa hae, na wame shwani ya somasuni, Sha jahili mwe akusuma wanu esanti wanu manzi ya kuga. Wallah, gabo wanu wikana wanu maalaniyo. Bahi waka urabi ya sasifa. Mimi tisaka amina na wakani kazo na amu. Wakani tisha wakani zahe ya kauza manusia wanu wenei. Wanimeshe yazo. Bada bakiwa, wanimeshe yazo kaza nina wazunguwe. Wanimeshe wakani tikaishi ya bae mwe wafundi uwo. Ngarajibni kawa mwe kashantu mwashesi. Habo kanana mdo wadhi. Eka mshiyaro homshanana mwadhi. Heni babani mwina mdo wadhi. Sabemu nolo kanezi no. Haba wane fundi wane ya. Rime shere kabrazi sobe. Sabah subhanallah. Halafane sekre asaya. Aratso mambia okana. Wombu mwitsate na mnumora tibrede tzate. Aratso mambia okana. Emu ya huwa wajira ni waha. Wufundi. Wawe mitsama kashimbika wanyika mungu wa oho. Aratso mambia okana emu ya huwa wufu. Wombu jira ni waha. Subhanallah. Wada jale shawuti fundi. Wada jale na hangu. Shawuti malimu. Wa mgangi. Hukaa, mbu ya somedi ya kislamu, ya uzuwa mbu hee nini, ya uzuwa mbu hee Qur'ani. Wazimu wakana, sika tukeza wana haya. Katundwa kaya wa mbu katha, ya wewa wafundwa katina jua watu wa mbu kana, ea ni wa mbu katha, ni wana mshuwa. Hemi wadu wazuwa nani katina, wana mshuwa angura mba haja ni watena. Shatu wabi, wana jani wa haa. Awe mafundi wa otena, wangu watia wa nyimani wa malahoni wa wangu ya dhumina. Hokatizo mabawa wanuwa wanuwenchi wa dao malaniyo, mwadulaza nwa hizo, amu watia wa nyimani wa malahoni wa wangu ya dhumina. Pasukani hizo, ola, okumuruwe bavya wangu wanji wa wajinga. Olesa zinkatsu wa kabala kuwa lejeni wa mwole, yara jomji mdofaya. Bahate kanu kata plene zitoa. Wakesede ya mbilo, kanabala, ola mbukatha, awana mtetao, ola. Yode mano kana nusuyana zioni. Hama shekhu l'islami temi ya kane ya program ya he ilaji. Mengu nwana zioni wakawa juwe mana jehen ya jiru he mana jem pesalama. Beja l'islami temi ya usokana na sila ya chana zoni wenji. Wane sokana manu beji kwa wazu wa mungu. Ya ya majini. Yo eka uchaza nwaza na bahala. Lejini rongowa. Wanuwa nukwa jarongwa lejini kwa jarongowa. Mahi ya zijua. Shabani wano kashimbika mutuwa ina wami ya barama jayo tibia. Wan, shaba chukua lejini rongowa. Nambo kana minsi rumani mukana mukada. Nuswana suwana mbo kaneli. Muka kubali rongozena mneni. Hata kwa kiswa, ya jina shaku nislami tani ya rahmatullah alayhi. Mekurumana suwana wakana ikma. Hoka wakawara nukwama nizo. Mekurumana sikuwa paradawa ni baada. Haka usuwa manamshe ya mbubala ajiwa ni maseto. Shaku nislami tani ya mbukana mbaini ya mbupia mwiza. Mbukana. Uke mnu waka ukana raja. Bani ya wano wangwalao tipi ya roo. Desha kukana woma na mungu. Wangwalao. Shau lisa mitamia. Haba kwenda waliula musugo. Waka mnu wala. Bada ya mbaruna roo dani. Ya kabala kamsugua. Hani suamu zisa. Ewa nuladami. Ewa na umando. Ya mwalani suamu. Waka mnu wala kazana shishoma na ishi yao. Bada mnu waloi wane mnu wala kazana shishoma na mwishio. Zeno mwazi na oba. Hau mkukana mkukana. Maisha kumisambi teni ya, horo ya mungu wangu wa sabo zee, hapa lisada ya mzele na mzele. Na mzele na mzele, hala wangu wakule mzele. Yesi zaajiteza jirini, ni mduwe la kaza shishoishi. Zabariye ya somo ya nimu, kato wende kansi ya mwakanani male mduwele ya mwakana. Okema jini, wamba na mziji, hile wabo fundi, wabo akiliki. Hima ni wanaba barante kiliki ya uzuwe kaiti, na wanda wakiliki za napitani, Mjani sana hiyo nisa mwoizu. Gabo kliniki ya mazungu wa tsena. Hai kwenji. Haa, wanurikana watu wajiprepare.
wanje hansi sisa azatu mbrasu mbawa, ane azatu katibamu mbrasu mbawa, katina baza fanyao, katina balani edao, katina balani alajayo, hatu wakati, nataka munao, ya wakazi wa karile, ayo mbujwa nasubuhi, gajibika wiyo, ayo mbujwa nasubuhi, na fotisi njiri zijua, wekana watu wafanya msalimala, wanumanji wede warami. Yotu atosha, yokana wakamba zezewe, odajale huo, yokana wanumulu wani mukada, wanumulu majini kada, wanda hila vimu. Wanumwede hewa zijua, ba otu ala wanumukana wana jini kada, hata wanumwasaya, ya porobokana, na wumkagi wa satre na wola mafundi nikailu, wende khatibu mda huwi, zibana, zibana dami, zibana mfunya, zibana hui, mfunya dahu. Yangu de mesela ndi khatibu ayo umgagi ukatsira shaba umgagi tatatu ono nabowa bala isimo kariya futi kusungowa hata onwa na yoge na markazi hiyo na umgagi ya rahatsi hando swafi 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 ya tsona shaka ono wone khatibu wa shaba alhamdulillah ba haja pula bisawa kwa tlo utu na bisawa ndi hiyo wali de yangu masele tiba mataba da ndo mfumbua abisewa wa wali de yataka kwa zelewa mpao waini ni huu. Gwongkagi ya ratia. Gwongwazi nchua nwanji wa kamenda ya wakamuna miyasa khatwaliza. Nizwe kaya mzishi ya karuzwa isani mweneti. Angu hamanda wawo. Haa wawo wana mkeradi. Mawo na vimavu mulo. Kana kire na mbena na kwa dao pata zwa basi. Wokani kainuwa paroza. Mawa wana mshatu mzima paro na mbia. Bale na kaniso. Wane sawo kagi wa hae. Wane mchua iwa hae. Basi ya wana mshatu mzima nipari saka unabokana. Heda iho. Basari ya mbiyo kana mimi, shahide tu ya nani ya heda, bada waka chanate na hajia chasa na sasamu na kano mbunu. Halafo, awa ya chanipasa ya wakana, etu ya lewa nani, hapa mbiyo kama ngaru wa problem ziyo. Ea huwa mbukada, halafo ya hata wakana mime kamu hazugo hangu julata kajabona, baheka weneza orengeba na weneza kujabona, tume mwabina wa cholema utiba mbutufu. Wabwa mbile wakua tuni arabi, hapa tume mwabina wa tume mwabina kaku njabona wana dhivabufu. Awenda le mnakua, yuzo ilu fundi hamada wao, hata we hatizwa asiri, fadwani wa fundi vana, wende fundi vana. Hukena nisani walwe mjini iwe shaki, kama mkangi. Hwana, hukena watipa utumdani mnu mkangi, wali hati mina. Uwe mwikana wanzi ya madhya saukana, bala musubwanwe kurani, bala, hukena mkeradi, mwota adhari, uwa mwikana wafalweza lwozi, wakana mjua hawa, watu mdubani mkangi. Wanu wale wanu, ikana wangwa wakana njua hawa wasatona, wama fundi Musa, fundi Musa tena, wala mungu mpamba mkani tena, waha maore yao, wata mevonuwa ajimu yae, ya usungwa wanwari mweneti, deneti, wane mwakiritasi, ya usungwa mweneti, hizo nebe amu kakazikirio, anukera adibaba nakika, uma kumurunga potesu wako, fundi Musa, na fundi Jibrilu, wani wajewa hadaruna tabasa, haribada mzaila, fundi Musa, wani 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 wakati, awara batu janza mdara kwa hindi ni mamu tika zani mwone, wati mtama hadisi fundi Musa uo, hantawa. Tulakafasi ya sana fundi tilawa, kamfumbwa ya abo, zijati mtahari mwene, tipasukama nwanu wano. Boshwana ajajana, mutuwa nga wanu wazade, alikuwa ya wasu uwe batu na mama haram, mutuwa nga wazade, alikuwa nga hijra, alikuwa dao tijini ni, juhori tijini, alikuwa dao hijra, alikuwa dao mahalani, wanawashe, ufundimu. Yo msambala nabi lebuga dwisho kana ehijira yo ijana mwana yezi ngatoka za medina baba futi sina namna wangu amenda kana baba nafasi abangwa na Facebook na mushie bao kana baba nafasi wangu jaba telebe araba ndini hunu tsujaba laba ndini shaba baba amenda ukatso za mozia futi nikai wa hadani wo watipa mahali islamina aba hata ndana bokana ndrezi enezo ibakiwa ni bakango gajwa hana miazo bokani ngizwa abantu Facebook. Ahaya wadu hamada wawoyi mfiru kwenye wakubwa. Ama nina msahaba wada wananyuhu. Bagi mamlata mishkua atsawa kwa tso kubani. Fudi Musa wati mtasha irini. Simba shako kaliyaya alhamdulillah ya kata fahamu mikaidu kata tso nshimu. Shaya nshimu ya shaka na nshimu. Ya wadu hamada wawo atukufu. Ewa mwazwame mwazwanguo. Owa nwa wakaya shimdikeu ya. Wati waba msasa. Msasa alehi. Wawo wawone hawawonele wananyasi. Wambe ene wasaya. Mimi njapano na hiyo, shawa na yesi wa mathika, wende hiyo, wami yese problemu wazifanya hao, nize khatu wazifanya hao. Shaba zimanzu kwa tukubani. Waka, sisi kwa mwari, sifikiro kama na wawo kutu hanza, na mbreti ilugu wama ni yuzwa za ushani na tshuka nini, ya mimi nga tshuka na problemu afundi musazabari. Shaino dini, amwekena ukire dini, tuwa jepo nilwa ugagi,
Na yule bada usoma tawini ujue. Sisi manabanga usoma wa tawini. Kasa namaza miyoko ziru. Ngojo shida ujua za alama za mungu mkagi na mutu mkagi. Wabaya za nguwazi jiriyo. Kana shimbrika. Na malawasa azjiriyo. Wadu wabenuwa. Wabenu haluka shimbrika. Hukawa watiwenda na kasuwa. Kani wada mungu fuba wadani. Shami tsuwa fuba hata tibu. Shani wada mungu fuba holo. Wira la siti swa. Normal. Fawalwa mene wa. Wana wasano molo. Ze kliki isu. Wada zatu wadao hii. Wana shatu wadao hiyo. Msaja jabas. Wani kwa mbala lao. Basi ziparoona mriani kwa garashimbikao. Subhanallah. Chazo za mazari ya mseta khiba ila muhajara. Wakama na mshu watu mzima. Yenda garashimbikao. Yenda ni kwa mbala lao. Hani kwa mbala lao. Halafu haja. Tujurika tumoni. Wakawanu wajawan sana mwakana tsoni wa. Ngale mili asuna kanto kanawala ehe le garashimbikao. Halafu tsendeba ala. Sele tipa samtaze, anikazimu, malalawana, hamba tu saudaji, halafunza muka eva nizimu. Hamba hawa mwafundi manungwe na garajimri kawu, halafuna alisha malalawaniwa tipia. Sama subhanallah. Ema alaniwa tipia, hamba hawa zishiwa yo, ema mtuwa mtuwa. Sama tibu lano mwani. Manunga umazungwe kana o, mtuwa zibie, ani, nge mwale, halieke zongwa ne wasate. Persa malalawo meji kana o, hata katiwa mzimisha wale. Kama nuwazisha mbuda lao, etubi nalwa huyama na mtu salama, hata mbukaimu ya fanya shio ya kawanesa etubi ya mtu salama, yungu nasibimo, ya haba tu saulao chanike, mbuzila zidu, unike ya doona ujumatu wakaliyo, kakanzo ujua kana, ya wengu wana problemuni, ya wana wada sukari, muka haba tu saulao kwa wada sukari wa mwiji, kumnika inini inji kwa jongu, yote maduktu nwa kumareza nwaizu, halafuzo nwaizu ujinga wapia, wangu hema tubo yangu wangu hojiga wangu pia kwa tuna bazangua iso mtuwa barenga kwa tuwa zanjua na malange na madezaa heminasi mtuwa sulu wane ula inarumo urdia sinize wane la hana ilakani yome kwenye khasari kwa sababu ya nashua ya malawani kiwao gandoni ya wata problem lani sebole sile wakani iso mufuye malawani kajala wana mtume ashe gabo ya thibitara mtume shazila zibibo kama na tezi mwazo kontrelewa. Okay, kwa kitu mwazi mwajua kuzu uhuru wewe, mwanada. Uzo piwa na uka tuzita. Na yu ilmu ikana uwe na mamutakasusina. Ya hezi ni mwizo. Watina minawe. Shazi wati piwa nwa. Atuwa nila msani bale la uo. Bambu ya wanu watu wani wazimishi. Wazini wade. Rana zileka na wakanizo wali adhu mine. Fa mwanada mwamadu uo. Ya joe ya habi wakana wano ya huwangu katha. Wanu wanga wana majini katha. Owade uruja nuko katha. Mdu hamadu wa, wangu likana o, inama ya stakhdimu shaitan. Wangu nuwe wa zetuana majini. Yani wangu katu za mba seto shangwa. Shuna gana mazetuana. Yone wana jokana, gana majini kada. Ewana majini wana zumbani ya mbune baya, mshibu ya juwaja. Mwesana yoka wangu likana, wangu mkagi. Yano mazetuana watuani ya, yano mazetuana rubi yao. Yemana shida jokando na hirini kada, wana hirini kada. Wahakada, hena mleo. ويظهرون للناس أن هذا يحصل لهم عن طريق هذه الأشياء من باب الخداع والتلبيس. شغل الفزان وابو كذا. هسمو نزول. واسمو لا ورمان هذا. أو كذا. أو. بل هو ابو كذا. أو أسوغو أنو. عن طريق عمل هذه الأشياء. فربما سيميزو من باب الخداع. يوهل ولادا. يوتي ولادا ورمان bada waka walad mahinza wadiwa zimishainza tena wanzoa hali wanadamu haizoru mazinzi ya Yesu abanga na kada abanga na kada arande vukana mbona ndio ndio amenkana sisi wanawashe na nao bado tsaranywa wazunguka mabazi sasa jiwe bado sasa mazungu ayo ndio ya haram tsatsaganya msarbala bala tafutika tena bala tari wolokana mbona mwezi fotika na nguzo no wanwa ngashindikao. Wanwejwe na hiyo, ayinimbia pandeo, anuwe toshaiki. Wawurenga kaske, watiyano mashishioi, wabuda ahaba la rumba leo shia. Bomwana, zilo wanazwe wa ziyara za pia. Kabati na shioi, muali nchi ya kubalizi na wazina kabla haenda. Kabati. Yo kana, direkta wana toto na kaske malata, ariba na suwazi mwejwa waneza. Waalitilema hei, etungu. Etungu wati ni iluwana. Yo kana, ruto shakura ni malata mjoenza. Ebele manaba leni, bali manangu wana onuwaji, kwa tina wakati, watona kaske ula wata wa shutanyushi yata wa mjweza, yekutuwe na Facebooku, au telegramu wenda wa telesharje, zenezila wa doshia, kwa nizwa nizwa kafanya hula.
amefasiri ya baada mbona watu wengi fadhi halafu kwa shida fadhi na wewe la ruqya nganzao na nganzao kufusilie Imam Ibn Baz rahmatullah alayhi haba ufusilio Imam Qasra wa kan ufusilio ndo na tajuda hoka ya mareala wa ali inamna ufusila of inamna ali wa tajuda ya hisa badalo nisu yema ngumwe ikima wana zulwa eh yota kas wala ufusiliwa ujinga tata tata alayhi ujinga uji akomori wa dawa hiyo dar waza maliza aliadhu billah qala ibn taymiyah rahmatullah alayhi Imam Ibn Taymiyyah ngena mrogozi yao ambaharumwe majumu wa tawhid amuka walkahan ka an yakuna li ahadihim alqarin min ash-shaytan yakhbiruhu bi kathir min al-mughayyibiyat bima yastariquhu min as-sam'i ala mitana wakana ikara bawan wa bawan kuhan aw alkahana mtume ya wango kana jodar mambukahi katukubali wasala harwariwa ya faqad kafara bima unzila ala muhammad ikala wema uvuyonge jua utabana hema uvuyimu halafubu kaibobo kana ima ya mruhu anikena karini, anikena shetani wae baada ya mungu wadawene na shetani wao ya juwe ziliyo ya ziliyo na mruhu ima adena mna hiyo baada ya hawa ya uambi ya nungozi inji zio kahuja au uambi ya nungozi inji sabira ya tumidesi juu huka wafumbukata mse wangu wafoda hodi yesu kizokana bidasi juu kakana parojua hatu Shao la karini shetani wona godo yambe shetani au yema shetani yambe kiwona awe kawa dar mamburu amaduo ha ha biaro wa amadi so ha awe sauna bokana hakika uwo mburu mgangi ya tuliana tuna shaka wali adhu billahi now baada hapo yeye ambia ngozi mzarabo bima yastariquhu min as-sam'i hazila warengao baada ya shia ha wa kunna naqudu minha maqa'id lis-sam'i faman yastami' al-ana يجل له شهابا رصدا أبو كينا التفل على هذا بقى وقت يتصور ليك مركزو يا عرو رجال النبيار وقوم يا شيخ الإسلام التانية في مسانة بإذن الله تعالى شكرا لكم الله خيرا لإستماعكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكما سؤالا ورجو نجيب من هذا الشهوية والسلام عليكم